إنما الأعمال بالنيات. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah. Na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, ametuneemesha misimu ya kheri mbalimbali inayoongozana. Ukitoka msimu unakuja msimu mwingine. Ilipomalizika Ramadhani tu ukaingia msimu wa maandalizi ya kuhiji. Na hiyo inatupa ishara, sio misimu tu, bali tunapata ishara nyingine kwenda mbio siku na kiasi siku zinavyokwenda mbio, manake umri unapungua na ndivyo tunavyosogelea kaburini, na mwisho wa yote ila Allahil Masir, kila jambo mwisho wake ni kurudi kwa Allah na tukarudi kwenye hesabu zetu, na huko ndiko malipo. Hapa ni kazi, kazi kwenda mbele, lakini tukikutana na yeye siku ya kiyama ni siku ya hesabu na malipo na mapumziko. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kupumzika baada ya hesabu. Kinyume cha hivyo ni siku ya hesabu na malipo, halafu ndio hakuna mapumziko. Ikiwa mtu alikwenda mbele ya Allah, hakwenda na moyo ulio salama. Allah atulinde na shari hiyo. Hapa tulipo tuko kwenye msimu wa hija, kwa yule ambaye Allah amemruzuku kwenda hija mwaka huu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surat Ali Imran aya 97, a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ameweka Allah kuwafaradhishia watu, amejiwekea hilo mwenyewe kwa utashi wake, kuwafaradhishia watu. Watu, akasema watu. Amewafaradhishia watu wote kwenda kuhiji nyumba ile ya Maka, manistatwaa ilaihi sabila, mwenye kuweza gharama na majukumu ya njia. Waliambiwa watu wote. Lakini katika kuambiwa watu wote kuna waliokubali na wengine hawakukubali. Wengine wakamwambia Allah samahan wa ta'atan ya rabbal alamin, tumekubali na tumeitikia na tutakwenda kuhiji. Wengine wakamwambia aa bwana, hatutaki. Allah akasema maneno haya mwisho wa aya hii, waman kafar, na yule ambaye amekataa, hataki, akakufuru wa ujumbe, hautaki. Ibrahimu amewaita watu, yeye hataki. Waman kafara, na mwenye kukanusha akakataa ujumbe huu na mwito huu, ajue kwamba hampunguzii kitu Allah. Fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin, hakika Allah ni tajiri, hawahitaji viumbe, ametosheka. Kwa hiyo alipotuamrisha watu wote, tukiitikia ni kwa faida yetu, tukikataa ni kwa hasara yetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema alhajju ashhurun ma'lumat, ile hija mlioagizwa kwenda ile
huwa maandalizi yake na kufanyika kwake ni kwa miezi maalum. Na miezi yenyewe maalum huwa maandalizi, manake ikianza tu Shawwal, basi hapo ni miezi ya Hija na Dhulqaada yake na Dhulhijja yake mpaka pale ambapo imekwisha. Ndugu zangu, kwa wale ambao Allah hakuwapa taufiki ya kwenda kuhiji mwaka huu, hatuko kwenye Hija, lakini tuko kwenye msimu mwingine wa kheri. Tumo kwenye msimu wa kheri zinaongozana. Hapa tulipo tuko kwenye miezi mitakatifu iliyoongozana mfululizo: Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, ambao tunasema mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Hii ni miezi mitakatifu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametoa agizo katika miezi hii kwenye surati Tauba aya 36, anasema Allah: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele yake Allah kwenye maandiko yake kwenye Lauhul Mahfuz amehesabu idadi yake 12 shahran, ni miezi 12 kwenye mzunguko wa mwaka. Yauma khalaqa samawati wal ardh, tangu siku ile aliyoumba mbingu na ardhi akafanya mzunguko huo uwe ni wa miezi 12. Kwa utashi wake Allah akatuambia maneno haya: minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 Allah akaifanya minne iwe ni minne mitakatifu, miezi minne mitakatifu mitukufu yenye sifa ya aina yake. Akaendelea tena kusema Allah: dhalika dinul qayyim, huo ndio utaratibu ulionyooka wa kuifanya miezi hiyo minne iwe ni mitakatifu. Allah anataka tufanye hivyo. Akatoa agizo katika hiyo miezi minne mitakatifu akasema: fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu katika miezi hiyo mitukufu, msidhulumu nafsi zenu kabisa. Haina maana kuna ruhusa siku nyingine kudhulumu, la, siku zote hairuhusiwi, lakini Allah anapokuambia kwenye miezi minne usifanye dhulma kabisa, manake kama vile kusema umefanya dhulma huko, hata hii pia unafanya dhulma, hii nimekukataza kuwa makini. Hilo ni moja. La pili ni kama vile tumepewa maandalizi ya msimu maalum wa kujiandaa, sura maalum ambayo Allah anataka ukishajipa mazoezi yale, basi uendelee mwaka mzima umezoea hicho ulichojipa mazoezi. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataa kufanya dhulma kabisa. Maana yake ni kwamba tunaambiwa tusizidhulumu nafsi zetu kwa namna yote, kuziingiza kwenye maasi ya Allah ndani ya miezi minne mitakatifu. Tusifanye lolote ambalo halimridhishi Allah kabisa katika miezi hii minne mitakatifu. Mitatu imeongozana hii na mmoja unakuwa ni Rajab karibu na Ramadhani. Miezi hii haifai mtu kujisahau sahau akafanya dhulma ya namna yote. Na dhulma kubwa ya kwanza ni kuingilia haki za Allah, ukawa hukumwabudu ipasavyo au umeabudu pamoja na ushirikina ndani yake. Hili ni kosa kubwa, na mtu anayekuwa amefanya ushirikina akafa kabla hajatubu, basi akienda huko huwa hasamehewi kingine. Atakayekufa kabla hajatubu ushirikina. Lakini akiwa alifanya hata ushirikina kwa bahati nzuri akakumbuka akarudi akatubu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaita waja wake akisema: qul, sema mtume, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu, enyi waja wangu ambao wamefanya madhambi yaliyopindukia juu ya nafsi zao, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa rehma za Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, hakika Allah anasamehe madhambi yote, madhambi yote, innahu huwa alghafuru rahim, hakika Allah ni mwenye kusamehe na mwenye huruma. Kwa hiyo hata aliyekosea akamshirikisha Allah
awe makini asijakabaki mshirikina hivyo hivyo akawa hakutubu dhambi yake hiyo, kwani akifa akiwa bado ni mshirikina ajue ni motoni milele, waliyadhu billah. Allah tulinde na hilo. Kosa nyingine, dhulma nyingine, ni kuzifanyia uadui haki za viumbe wa Allah. Ukazifanyia uadui haki za viumbe, ukawadhulumu viumbe wa Allah. Huyu umemfanya baya hili, yule umemfanya baya lile, yule umemfanya baya lile, hapa una makosa, pale una makosa, huyu anakushtaki, yule anakushtaki. Ukifa mbele ya Allah, mashtaka matupu, mpaka unafika kwenye uwanja pale, unahesabiwa, unaonekana ulikuwa na swala, funga na nini, vyote unavyo, lakini amekuja huyu amesema Rabbi alinitukana, basi anapewa swala zako. Ya Rabbi huyu alinipiga, na unachukuliwa vitu vyako vingine. Ya Rabbi huyu alinivunjia heshima yangu, zinachukuliwa nyingine. Basi vinachukuliwa mpaka mwisho mtu anabaki hana kitu. Baada ya kuwa hana kitu, bado kuna wadeni wamekuja, ya Rabbi na mimi. Hapo yanachukuliwa makosa ya wale wadeni, anabandikwa nayo yeye, na akishabandikwa baada ya hapo ni kuingizwa motoni. Allah tulinde na shari hiyo, ndugu zangu. Ndugu zangu, sisi wanadamu Allah alitupa takrima kubwa, heshima kubwa. Alitupa heshima kubwa kuliko viumbe wengine. Na heshima hii kubwa na takrima hii tuliopewa kubwa ni pale Allah alipozionyesha amana kwa viumbe vingine, akaziambia kuna malipo haya na ukishindwa kufanya kuna adhabu hii. Lakini viumbe vikawa vimeonyeshwa kwamba ile amana wamepewa khiari, waangalie watataka yale malipo, wakubali wafanye, wakaangalia upande wa adhabu. Viumbe vingine vikaogopa, vikasema ya Rabbi tusamehe, sisi tusibebe huu mzigo, wakaachiwa. Mwanadamu naye akaletwa, akaonyeshwa vile vile kuna malipo haya ukibeba amana, kuna adhabu hii ukikubali amana alafu ukuibeba vizuri utaadhibiwa hivi. Mwanadamu aliloliangalia, akaliangalia Allah ametaka nibebe amana, akasema ya Rabbi nitaibeba amana. Kwa kule kukubali kuibeba amana, Allah akampa takrima kubwa sana kuliko viumbe wengine. Mwanadamu huyo ni mimi na wewe, huko tuliwekwa huko tukakubali kuibeba amana. Amana ni kubwa, ni nyingi katika dunia, tunatakiwa tuzibebe. Lakini hakuna amana kubwa kushinda zote kama amana ya mtu nafsi yake mwenyewe kwanza, halafu amana ya familia yake aliyonayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika agizo anatuambia kwenye suratu An-Nisa aya 58, inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah anakuamrisheni mzirudishe amana kwa wenyewe. Mimi nitaizungumza hii amana ya nafsi zetu pamoja na familia yetu. Nafsi yako, kila mmoja nafsi yako ni amana Allah amekupa. Pamoja na huu umri unaoishi ndani ya nafsi hiyo, ukawa umo ndani ya umri huo, hayo nayo ni amana. Kuna vitu utabebeshwa nafsi yako. Sasa nafsi hii amana urudishe nini kwa Allah? Cha kurudisha ni hiki: uitambulishe nafsi yako kwamba kuna muumba. Yaani wote tunawajibika kuzitambulisha nafsi zetu kwa muumba wetu. Huyu ndio muumba wetu, na huyu anatutaka tufanye nini. Hilo tunalotakiwa kulifanya, ndio tumezirudisha nafsi zetu amana hii, tumerudisha kwa Allah kumjua muumba wake na muumba anataka nini, tufanye yale yanayojisogeza kwake. Hapo tumezirudisha amana vizuri alizotupa Allah. Umri wetu wote tutaulizwa, matukio yetu yote tutaulizwa, nafsi hizi tumezipeleka vipi, tunavyotaka sisi au anavyotaka Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kila mmoja na nafsi yake, alituambia maneno haya. Suratu Tahrimi aya 6, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, zikingeni nafsi zenu na za familia zenu, mzikinge na moto, ziokoeni na moto. Wote tunatakiwa, kila mmoja
aikinge nafsi yake isiingie motoni. Ndio maana yenyewe kwa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kuitambulisha nafsi kwa Allah na kumtumikia, kujisogeza kwake. Halafu na nafsi za familia zetu tuzishike mkono nazo zisiingie motoni. Ndugu zangu, hakuna kitu cha thamani ambacho mtu anakimiliki duniani kama nafsi yake. Ndio ya kwanza unaoitetea. Ni kitu cha thamani sana mtu kumiliki nafsi yake anayomiliki. Hii nafsi yake anayomiliki ni kitu cha thamani kweli kweli. Ndio unatetea kuliko jambo lolote. Na hakuna hasara ambayo tutaipata kama tumepata hasara, Mungu atulinde. Hasara ambayo mtu anaweza kuipata kama akiipoteza nafsi yake ikaenda motoni, na kupoteza familia yake wakawa wamekwenda motoni. Na halafu watakapofika motoni, hata wakionyeshwa kukutanishwa, hakuna faida ya kukutana motoni. Kila mmoja na daraja yake ya moto, na hata tungewekwa sehemu moja motoni, unakutana na mwenzio motoni, kuna kitu gani unachokitaka kwake, au ni kitu gani anachokitaka kwako? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatupa picha hii, akasema katika surati Shura aya 44 na 45, watara dhalimin, na utawaona waliodhulumu nafsi zao, lamma ra'au al'adhab, pindi pale watakapokuwa wameiona adhabu siku ya kiyama, yaqulun, watakuwa wanasema, hal ila maraddin min sabil, ya rabbi ya rabbi, hivi kuna namna yote ya kurudi huku duniani tukafanya yale mazuri tuliokuwa tumeyakwepa kwepa? Iko njia ya Rabbi ya kurudi? Watu wamezidhulumu nafsi zao, sasa wanamwambia Allah, hal ila maraddin min sabil, je, kuna njia yote ya kuweza kurudi nikafanye kitu huko? Lakini hakuna. Sasa wakati umepita, Allah anachora picha akituambia, watarahum yuraduna alaiha, utawaona watu hawa sasa wakiwa wameletwa juu ya moto pale, kabla hawajaingizwa wanauona moto hivi, khashiina min adh-dhulli, wanyonge, wamechoka, dhalili, hawana cha kujitetea, yanzuruna min tarfin khafi, wanaangalia kwa pembeni pembeni namna hii, wanaangalia moto, ndio tunaingizwa motoni, kila mmoja ndio tunaingizwa motoni. Waqala alladhina amanu, kipindi hicho wale waumini waliokuwa wamefanya vizuri, wanawaona walivyo watu kipindi hicho, wakasema, ah, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, kwa hakika watu waliopata hasara ni hawa waliozitia hasara nafsi zao na familia zao, wakazitia hasara ya hii siku ya leo, siku ya kiyama. Kwa hiyo ni siku ya hasara kwa kweli. Allah akasema, ala inna dhalimina min fi adhabin muqim, zinduka ujue waliozidhulumu nafsi zao siku hiyo watakuwa ni kwenye adhabu ya kudumu. Ni nani atakayeweza adhabu ya kudumu? Ndugu zangu, ukiwekwa kidole tu kwenye mshumaa moto pale, chwi, utapiga kelele. Leo mtu aingizwe motoni mzima mzima, halafu hakuna mapumziko, ni siku zote. Hii ni jambo kubwa mno. Mungu atulinde na shari hiyo. Kwa kama tumepewa miezi mitatu mfululizo, halafu uko na mwingine kule Rajab, tukaambiwa epukeni dhulma, msidhulumu nafsi zenu, mtaziingiza motoni. Msidhulumu nafsi zenu na familia zenu, ibebeni amana ya kuzionyesha nafsi zenu kwa Mungu wao. Baada ya hapo, iwe mtu hakusikia maneno haya, jamani, hebu tuzirudishe nafsi zetu tumsikilize maneno anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, atuepushe na shari. Ndugu zangu, tuitumie hii miezi vizuri, tutambulishe nafsi zetu kwa Allah, na wakati huo huo tuwe na dhana nzuri kwa Allah, kuwa Allah atatusamehe yale mapungufu mapungufu yetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim, wa nafa'ani wa iyyakum bi sunnati nabiyyil karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bi taqwallah, nakusieni pamoja na kuyusia nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale yaliyokataza. Sahaba Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu anatueleza, anasema,
alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema maneno haya kabla ya kufa kwa siku tatu tu. Mtume anakaribia kufa siku tatu tu, baada ya siku tatu akafa. Jabir alimsikia akisema maneno haya: la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, asife mmoja wenu ila awe amekwisha mdhania Allah vizuri. Usikubali ukafa bado unamfikiria Allah ovyo ovyo. Mdhanie Allah vizuri, Allah ni msamehevu, ili ukumbuke makosa umwombe msamaha. Usimdhanie Allah vibaya ukasema mimi nishakosea sana, basi ndio basi. Ukimdhania hivyo basi ndio basi, kweli utamkuta Allah yuko hivyo. Kwa hiyo mtu asikubali kufa ila amdhanie Allah vizuri. Twende na mambo haya tulioamrishwa, tumuombe msamaha kwa sehemu tunazokosea. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi anayosimulia Abu Dharri, hii ilikuwa ni hadithi al-Qudsi, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema. Mtume anasema, yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi mambo yatakayotokea siku ya kiyama: man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha au azyad. Allah anatuambia siku ile yule atakayeleta jema, amefanya jema akaja nalo siku ile, basi ajue atalipwa mara kumi au zaidi. Wa man jaa bis sayyi'ati fajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha au aghfiru lahu. Na mwenye kuja na baya, basi Allah kwa ukarimu wake baya atalilipa kwa baya lile lile moja, na kwa ukarimu wake Allah au aghfir au ntamsamehe, ana khiari mwenye. Cha msingi mtu asife akiwa ni mshirikina tu. Wa man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu dhiraa, Allah anasema yule atakayejisogeza kwangu kwa kutaka kuniomba msamaha, akafanya mambo mazuri, anajisogeza kwangu kiasi cha shubiri moja, nusu futi tu, mimi ninamsogelea yeye futi nzima. Wa man taqarraba minni dhira'an taqarrabtu minhu ba'an, yule ambaye atajisogeza kwangu kwa kiasi cha futi moja, mimi namsogelea pima nzima. Kwa hiyo Mungu anatuonyesha ni kiasi gani anataka tuwe karibu naye sana. Wa man atani yamshi ataituhu harwala, yule ambaye atanijia mimi akiwa anatembea anakuja kuniomba msamaha, anakuta mimi ninamjia yeye mbio kumpokea, huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man laqiyani bi qurabil ardhi khati'atan la yushrik bi shay'a, atakayenijia mimi amekaribia kujaza dunia kwa makosa, yani makosa mengi kweli ya kujaza dunia, lakini akawa amekuja hanishirikishi, hakufa mshirikina, Allah anasema laqituhu bimithliha maghfira, nitakutana naye kwa mfano wa ile yale makosa yake, msamaha kiasi kile kile mimi namsamehe. Huyu ndio Mungu jamani. Hakutaka kuumba moto kwa kutaka leo atuingize motoni, bali ameumba moto na pepo, lengo ni kutuingiza peponi, ila atakayekataa basi atamuingiza motoni kwa fujo zake mwenyewe. Na ndicho alichotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alituambia kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote utaingia peponi ile yule atakayekataa. Wakastuka, atakataa vipi ya Rasulullah? Akasema man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi, wa man asani faqad aba, atakayeniasi huyo amekataa mwenyewe. Kwa hiyo hivi kweli tukatae kuingia peponi? Tunaletewa misimu kama vile unaingizwa peponi kwa kuchapwa fimbo, ingia wewe, bado useme ngoja kwanza, ngoja. Hebu tusiwe namna hiyo, tuwe ni wale wenye kusikia na kufuata yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu atuongoze katika hayo. Allahumma radha an ali nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat
al-ahyai minhum al-amwat birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ij'alna muqimina as-salat wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'ana birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تفعلون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله. Ili kuboresha kazi zetu tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allah wa rasulih. Jina Al Hidaya Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al Hidaya Online TV. Uongofu kwa walimwengu.